Audio Jungle. Wewe, mambo mwiwa kwa kuja saa hii. Nafanya vile tuliadili. Kama nitakukatakata kama ng'ombe wewe. Hii ni kisu isirungu. Nitakukatakata saa hii. Unasikia? Unasikia wewe? Mambo sana kuja saa hii. Nitakukatakata kama ng'ombe. Hii ni kisu isirungu. Tumesema saa 10 watakuwa hapa wasema. Eh jamani, hawasi. Si tulikuwa tumesema saa 10 bana. Kana demo wangu mpaka saa ngapi? Bana. Wende chef. Ya ndo mimi. Harakisha. Umefanya fentry agree? Kila kitu nimekuja nacho. Harakisha. Nimekuja na dakika hapa. Wewe, wewe pesa. Umefanya fentry agree? Nimekuja na pesa. Stack man ana pesa hapa. Harakisha, spidisha wewe. Niko pale, niko pale. Niko pale. Jana. Audio Jungle. No, wewe, enda! Ngoja, ngoja hapa kwanza. Oya, hapa mnataka ka lift huko? Kwendeni nini, kwendeni zenu. Kaa kalisha hapo. Audio